ambapo kama nilivyokueleza toka awali tumekuwa naye Sheikh Daktari Hassan Kinywa Omari ambaye amekuwa kitufungulia masuala mazima ya Eid na Ramadhani ilivyokuwa. Kama ulivyomsikia Sheikh Abubakar bin Sheikh Hassan ni amesema kwamba Ramadhani hii imeweza kuongeza imani ya Waislamu hasa katika kuswali nyumbani. Je, ujira wanaupata ni ule ule kama ingekuwa watu wanaenda misikitini kuswali swala za faradhi kwa pamoja kwenye jamaa ama kuswali nyumbani, kuna ujira unapungua kidogo? Kwa hakika ujira ni mkubwa zaidi kuliko kuswali msikitini na kwenye viwanja, na nitaeleza sababu. Lakini kabla kuja hapo, ni kwa kuwa huyu bwana Abubakar bin tuliweza kumchagua vile vile kama regional chairman wa Al-Wahda Muslim Teachers Association kule, na tulipokuwa tuzunguka Kenya nzima katika kukutana na wale chairman wa region, yeye alitusumbua sana. Wajua alikuwa na mashaikh kule, sema la lazima tuswali sisi tutaswali. Wakatuambia kuna wale wazee wa kule Bonde la Ufa walifanya matambiko yale kuondoa corona, hakuna corona. Tukamwambia Sheikh Abubakar bin, ukiendelea sitakufuta kazi. Kwa hivyo tumshukuru, baadaye alikuwa ndio sugu kwenda kuambia watu wasiende misikitini. Tumshukuru sana Sheikh Abubakar bin, na nikamuuliza swali, nikamwambia mimi mwaka huu tulikuwa na wewe haji, na mimi ndio nilikuwa nakuongoza haji. Ikiwa utafanya machezo, hii haji ndio wa Mungu iondoke. Ilikuwa ni dhihaka tu, lakini akaweza kukubali. Kwa hivyo wale swali nyumbani mwaka huu walipata ujira mara tatu. Ujira wa kwanza kwa kuwa wamesubiri, innama yuwafa sabiruna ajrahum bighairi hisab, wenye kusubiri wanapata ujira bila hisabu. Izako tunasema kuhusu ujira, lakini kuna mtazamaji ambaye haelewi ujira ni nini. Mtazamaji mwenye kusubiri katika Uislamu huwa anapata thawabu, yani rewards before Allah subhanahu wa ta'ala nyingi sana. Kwa hivyo waloswali majumbani ni subra. Watu wengi walikuwa wanalia, mimi ni swali nyumbani, mimi sijawahi. Mtu mzee mmoja ana miaka 78 aniambia mimi siwezi kuswali nyumbani, sijajaliwa, utaniambia nini? Ilibidi tu tumchukue akatiwa kwenye gari akapelekwa mahali kwenye kiwanja, wajua haoni. Sasa kaambua haa, tuko ndani ya jamaa mzee. Sasa kuna watu watatu mbele yake, Allah akizileta takbira, shukuru Mungu, akaregesha nyumbani, akaamini kwa kuwa ameswali na jamaa katika kiwanja, kwa sababu sasa anasema hajawahi. Kwa hivyo niliwaambia wale watu, mpelekeni kwenye kiwanja. Akapelekwa, hata akapelekwa kiwanja chochote, ilikuwa ni garden yake hapo nje. Mzee tushafika, shuka sasa. Akashuka, mjukuu wangu, haya imamu huyo, zikapigwa takbira, akashukuru. Kwa hivyo walisubiri. Jambo la pili, kufuata serikali. Wajua bwana Suleiman Yeri na watazamaji, Uislamu unafundisha Waislamu kufuata maagizo ya serikali. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an atuambia, kul atiu Allah, sema mtuini Mwenyezi Mungu, yani kutii watu wanajua, yani mfuateni Mwenyezi Mungu. Wa atiu rasula, na mumtii mtume Muhammad asema kitu. Wa ulil amri minkum, na wale wenye amri juu yenu. Mwenye amri juu ya Kenya hakuna mwingine bwana, ni rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Akisema bora awe hajatoka kwenye mipaka ya sheria, tutamfuata. Chini yake mambo ya health ni waziri Mutahi Kagwe. Akisema madamu alichaguliwa ni huyu rais, tutafuata, bora asikiuke mipaka ya sheria. Waziri Matiangi yuko katika masuala ya usalama, akisema tutamfuata kwa sababu bora asiruke mipaka ya sheria. Kwa hivyo ukitii sheria, mpendwa mtazamaji, unapata thawabu kubwa zaidi. Na sasa ile kuswali Eid majumbani, na lanne ni kufanya majumba kuwa ni misikiti. Wajua safari hii Suleiman Yeri majumba amekuwa ni misikiti. Kuna wazazi hawaswali, kuna wazazi walevi, Mungu aondole ulevi. Kuna wazazi, kuna watu, na ndio maana kuna shehe mmoja kule Misri ilipotokea corona tu alipewa zaidi ya milioni 10 ni jamaa. Sababu alikuja badala, watu walia wote, yasema shukran corona, ashukuru corona. Watu kona na azimu, na jamaa asema kapimwa akili. Kaambia hakuna kupimwa akili. Mtume Muhammad SAW alisema kukija janga lolote kama corona huwa lina madhara na faida. Na naam, kuna wanaocheka na kuna wanaolia. Na pia katika masala haya kucheka na kulia, wazazi wengi wameshukuru, kwa sababu wale ambao, kuna watu ambao kwamba usema hawezi kulala mpaka alemuguka ama miraa, asema nisipolala, wallahi wako wengi usema nisipokula muguka na shikwa ni majinamizi na maruhani. Safari hiyo aliweza kukaa, sababu sasa wanaogopa. Kuna watu lazima anywe pombe. Asipokunywa pombe atetemeka mikono hivi. Atoke mpaka kalamu aandike, kama ni bosi wako amuona shika kalamu hivi. Alafu amwambia hoja nirudi. Akipiga ile kitoa loka rudi, yuko sawa sasa. Hawa watu safari hii Mungu amewajalia wamerudi sawa.
Kuna watoto hawaoni wazazi wao bwana. Mpaka mtoto anamuza mama, huyu ndio baba. Sababu sasa hamuonagi yeye, muone usiku na giza giza kwa... kama wewe sawa onekana kama mimi kwa ile rangi usiku. Kuna mahali nilikuwa nasikia wanasema kwani baba amehamia kwetu. Naam, sasa hayo mambo kwa hivyo ndio moja ya baraka ya hii corona. Watu wamekuwa watu wazuri na tuomba watazamaji mtu alivyokuwa aendelee hivyo hivyo. Kuna watu siku zote miaka yote huwa wanategea mwadhini ile kuadhiniwe wakiwa kwenye mabaraza ya miraa. Wameweka hapo angojea ile kuadhiniwa ile kutangazwa. Mombasa wanasema wako maskani. Ehe, ama base, Nairobi sema wako base. Ukitangazwa tu mwezi hivi na ndio hao ndio huleta ufanya fujo kutangazwe kabla. Hata wengine wachoteaga mwenzao. Jamaa shapiga miti ambapo bwana tangaza sema umeuona bwana. Mungu hata kuadhibu sababu wewe kwenye nawa. Usema wallahi nimeuona mimi mtu sio jitu alimetoka. Kwa hivyo inakuwa sasa hao wanapigania mwezi uweko yani idi ni kesho kwa sababu sasa huyu mtu ilikuwa shanu wa gomba akilila leo tunataka kufunga kesho. Kwa hivyo hata Idi ya waswali mwaka huu watu wameswali alhamdulillah. Umezungumzia nukta ya wengine kupeana hongo ama kuweza kushawishiana kuweza kusema kwamba mwezi umeonekana. Je, mwaka huu kulikuwa na tofauti pia ambazo ni tofauti ambazo zimekuwa zikionekana mara kwa mara? Naam. Kabla nifike kukuuliza suluhisho lake kwanza, tuangalie swala hili na mwezi. Je, mwezi ulionekana juzi siku ya Ijumaa, Jumamosi wengine wakala ulikuwa ni mwezi sahihi ama haukuwa mwezi sahihi? Kwa hakika ndugu Sulemanieri, huwa hatupendelei sana kujadili mambo ya mwezi kwa sababu mi huambia Waislamu kama national chairman wa Waislamu nchini, walimu wa dini kunileta mimi kwenye, kuna mtu amekuwa akinipigania mashehe kutoka Kenya nzima, anambia shehe weka conference tujadili mambo ya mwezi. Nawaambiani mimi chairman wa walimu nchini Kenya nikae chini kujadili mwezi, niambieni tuweke mjadala kuzungumzia. Mimi ni university lecturer, University of Nairobi. Na nasomesha university zingine nne, Machakos University, Kenyatta University, St. Paul na zinginezo. Natangaza University College. Niulizeni tuweke mjadala kujadili mashehe wa misikiti, tutawasaidia vipi waweze kuwa kama mimi waingie kusomesha university. Niambieni tuweke mjadala kuzungumzia watoto wa Kiislamu, wangapi tutapeleka wafanye medicine, wangapi tapeleka wafanye engineering, wangapi tapeleka wa journalist kama kina Sulemanieri, wangapi tafanya waende wakasome science. Haya ndio mijadala. Kwa hivyo usikitisha sana, lakini ule mwezi wa Ijumaa kwa itifaki ya ulamaa ya ulimwengu mzima ulikuwa si mwezi. Waliona sayari kama Jupiter ikipita juu, waliona hata Saudi Arabia ambao miaka yote huwa mara nyingi ndio inaleta ikhtilafu. Mwaka huu Saudi Arabia waliona mwezi siku ya Jumamosi, Jumapili ndio wakala Idi. 99% ya Waislamu ulimwenguni walikula Idi Jumapili, 99%. Kwa hivyo tunalosema ndugu Sulemanieri ni jambo ambalo kwamba ataka Waislamu washirikiane, na kama tunavyosema kila wakati mwenye kutangaza mwezi Kenya ni Honorable Chief Kadhi. Sisemi jina lake kwa sababu si Chief Kadhi. Huyu wa sasa aitwa Honorable Chief Kadhi Ahmed Muhdhar. Lakini akija kadhi mwingine, Chief Kadhi ikiwa atakuwa ni Hassan Kinywa, ikija kitakuwa Chief Kadhi ni Sulemanieri, ikiwa atakuwa Chief Kadhi ni Suleiman Ogola, ikiwa atakuwa Chief Kadhi ni Ole Naado, ikiwa Chief Kadhi ni Ole Kapcha, almuradi ni Chief Kadhi leo ofisi ndio imepewa hilo jukumu. Ilipewa lini? Ilipewa tangu wakati wa mzee wetu hayati mzee Jomo Kenyatta. Tangu wakati huo rais wetu Kenyatta, na hili nilielezwa ni babu yangu mzee Suleiman Munyo ambaye alikuwa ni rafiki yake mzee Kenyatta sana, mpaka leo yuko hai mashallah mzee, walikwenda Gatondo wakiwa na mzee Jomo Kenyatta, akawauliza Uislamu niwape nini, akasema tuomba utupatie Eid mzee. Na walikuwa na Sheikh Saleh Abdallah Al-Farisi alikuweko kwenye mkutano. Aliposema tupe Eid iwe ni public holiday, rais wetu Kenyatta, Mungu amrehemu, ndiye alisema ameleta Eid kwa ni public holiday. Haikuletwa ni Moi wala Kibaki wala rais wetu mtumpe naye Uhuru Kenyatta, la, ililetwa ni Kenyatta tangu wakati ule. Wakamuuliza sasa mimi ndajuaje, mimi Kenyatta niko set house ndajuaje? Wakakubaliana Waislamu pale pale kwa mkutano tumpe Chief Kadhi ndiye tutakao tukimwambia akwambie na atangaze Kenya.
Sasa ikiwa tulianza tangu wakati yule, mtu anakuja juzi, hatujui ametoka wapi, awe sasa anampinga chief kadhi, hilo ni kosa kubwa sana. Lakini mimi nalaumu Wakenya. Wakenya sisi watuajidharau sisi wenyewe. Akija mgeni Sulemanieri, leo mimi ni doctor. Si doctor wa kupanga, unajua kuna madokta watu wengi tu maprofesa na madokta hajasoma. Wako wengi sana Kenya. Na serikali leo mwataka niwaambie watu ujita maprofesa na madokta na ambao hawana doctorate, nitakupa listi watu karibu 200. Ujita profesa na si profesa, doctor hawana, waambieni walete makaratasi. Kuna mmoja alikuwa ajita doctor siku zote akaitishwa serikali makaratasi ni rais mmoja, akaambiwa njoo kufanya ambassador. Akitoa makaratasi hana. Alikosa kwa sababu hiyo. Kwa hivyo leo mimi nimesoma nimekuwa doctor, lakini kwa sababu ni mweusi, kuna watu wasema hapana. Hapa na sisi tuongoze ni mtu mweusi, haiwezekani. Makosa ni yetu sisi wa Kenya. Tuanzeni kuangalia wenye makaratasi. Mtu apewe cheo kwa karatasi zile masomo alosoma, wallahi ndio tutakuwa sawa. Je, kuna wito kwamba kuwe na mufti katika taifa la Kenya kama vile Zimbabwe? Tunajua kuna Ismail Menki ambaye ndiye mufti kule katika taifa la Zimbabwe, pia na shuku Uganda pia kuna mufti ambaye ndiye wanafanya kwamba masuala ya Uislamu katika mataifa hayo yapo katika njia iliyonyooka. Je, kukija mufti labda itakuwa ndio suluhu la kumaliza matatizo ambayo labda yanaleta mgawanyiko ambayo imekuwa ikishuhudiwa miaka ya hivi karibuni tu katika jamii ya Uislamu? Na kitu ambacho kama nitakueleza ndugu Sulemanieri, kwa hakika Kenya yuko mufti katika hizi kaunti 47. Wale chairman wote wa Al-Wahda Muslim Teachers Association ni mamufti. Title ambayo kama tumewapa si amir. Wajua amir, tulikataa kupeana amir kwa sababu amir kidogo inaletaga shida, kwa sababu wale wanaopigania kuwa ukhalifa duniani wajitaga amir. Ndio hataki kugombana na serikali sisi kabisa. Sisi gombana na serikali hatuna hiyo time. Kwa hivyo tumewaita mufti, kwa sababu hauwezi kuwa chairman wa Al-Wahda Muslim Teachers Association mpaka uwe na makaratasi ya kisawasawa. Sasa wale wote walikuwa wamekubaliana mwaka huu wataangalia mwezi, kisha na si Al-Wahda peke yake, yani kuna iftar, kuna kaunsu ya iftar ambapo kwamba headquarter yetu iko Lamu, Riadha Lamu, ambapo Riadha kila mmoja anajua ndio kitovu cha elimu nchini Kenya. Mtu akwambia ni urongo, hajui historia ya Kenya. Uislamu ulianza Lamu, ulipoletwa ni Al-Habib Saleh bin Alawi Jamalillail, akasaidiwa ni Al-Habib Sharif Said Al-Bidh, alotoa Uislamu kutoka Mamburui Lamu, akapeleka Mamburui, akatoa Mamburui akapeleka mpaka Uganda Arua, kisha akasaidiwa na Al-Habiba Ahmad Mashhur bin Twaha Al-Haddad, ambaye kwamba alitoa Uislamu hapo pia akaueneza dunia nzima na Kenya nzima. Kwa hivyo kitu tunachosema ni kwa kuwa mamufti wako Kenya, shida inayotokea Sulemanieri ni nani atakuwa mkubwa wa mamufti wote hawa, kila mmoja atakao uongozi. Kila moja utaka. Mimi nimekubali umufti wa Mlima Kenya, hiyo ishapewa. Lakini sasa kila region ipewe mufti wake, kisha ndio maana Waislamu wa Mlima Kenya ikisema kitu hawanipingi. Ndio hata fatwa zangu mimi wasitoi Kenya nzima, huzitoa Mlima Kenya kwanza. Wakikubali watu wa Mlima Kenya, wengine wafuata. Kama Mlima Kenya tuliambia msiswali misikitini, walikubali. Nikawaambia tusaidie watu kutoa zaka, kupeleka sadaka kule misikitini kwa kusaidia watu kwa physical distance, wakafanya. Kwa hivyo mufti yuko, na hata chief kadhi mwenyewe tulizungumza naye na anajua mama mufti yote. Ukimuuliza chief kadhi leo mufti wa Nakuru nani atakwambia? Mufti wa Eldoret nani atakwambia? Mufti wapi? Lakini sasa yule mmoja kuchaguliwa, alichaguliwa mufti Sheikh Shaaban Abdi kule Mombasa, akawa ndiye mkubwa wa mufti wote. Nafikiri ni kwa sababu ya rangi. Mpena mtazamaji utaniruhusu niseme kweli, kwa sababu ile rangi yake, yeye ni kama mimi. Ukimwona yeye utafikiri kama mimi, ndio wengine wakampinga. Lakini tunataka tuache ukabila. Sisi Waislamu tukiacha ukabila, yani iwe mwenye elimu ndio atachaguliwa mbele, wallahi itaenda mbali. Zakatul Fitri umeizungumzia kwamba kuna wale ambao labda watakuwa miswali alafu waweze kuitoa pale pale. Nimesikia kwamba Zakatul Fitri unafaa kuitoa kabla. Je, hiyo sheria ya kwamba unaitoa baada ya kuswali iko vipi, na uzuri uifanye vipi Zakatul Fitri? Zakatul Fitri ni sadaka ambayo hutolewa baada ya kufunga kumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kufunga. Najua kuna wale anajiuliza Zakatul Fitri ni nini haswa. Kwa hakika ndugu Sulemanieri na mtazamaji, Zakatul Fitri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa kuwa saumu zetu huwa haziendi juu kwa Mungu straight, zinawekwa mahali zinaninginia, ukitoa Zakatul Fitri ndio unaipeleka juu. Lakini mtazamaji anaweza kuuliza Zakatul Fitri nini? Tofauti ya zaka na Zakatul Fitri nini? Zaka unatoa 2.5% ya your entire wealth,
kila mwaka unapatia maskini. Lakini zakatul fitri unatoa 2.5 kilogram ya chakula kupatia mtu yote ambaye kwamba anastahiki. Kwa hivyo hiyo inapatiwa ndio mtu apate kupata kula naye hana njaa. Lakini zakatul fitri inafaa kutolewa mwezi ukionekana, sunna ya Mtume Muhammad SAW ni pale mwezi ukishaonekana mpaka kabla ya kuswali salatul Eid. Na ndio maana huwa kila mwaka nikienda msikiti wote, hata kama ni Ulaya, kuna mara nimeswali Ulaya mimi, kuna mwaka nimeswali China, kila mwaka naswali nchi tofauti, isipokuwa mwaka huu nimekabwa hapa Kenya. Nasimama kama imamu akusema, nasimama nasema salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, hata kama sijaambiwa. Tafadhali kama hujatoa zakatul fitri, tumia mtu, hata kama ni kwa pesa. Ndio usiswali Eid ukiwa na zakatul fitri. Watu wengine wanaambiwa kierere sana, lakini sasa dini hakuna kierere. Watu wakiswali swala kabla ya kutoa zakatul fitri, ukitoa baada ya swala inakuwa ni sadaka. Kwa hivyo ni muhimu Muislamu ambaye kwamba mwaka huu alitoa baada ya swala, wengi walitoa baada ya swala. Kama ulitoa baada ya kuswali, mpendwa mtazamaji, tafadhali miaka yote inayokuja usiwaitoa baada ya swala, toa kabla ya swala. Naam. Naam, shukran sana. Ni mengi ambayo tupo nayo hapa. Usisahau kwamba Sheikh Hassan Kinyo bado atakuwa naye Daniel Wahome baadaye katika sports check, ambapo atakuwa anazungumza kwa masuala haya haya kwa lugha ya Kimombo, wale ambao labda saa hizi Kiswahili kinawapita kushoto ikienda kulia kwa sababu hawaelewi anafaa anasema nini. Lakini baadaye atakuwa anarudi tena kuja kuzungumza na kuja kukufahamisha wewe Muislamu ambaye labda lugha ya Kiingereza ndio unayoielewa zaidi. Bado tupo katika mjadala huu ambapo tunazidi kuzungumza masuala mazima kuhusiana na Idi, Ramadhani, na vipi jinsi Muislamu anaweza endelea kuishi baada ya Ramadhani. Sheikh, Ramadhani imeshaisha. Je, Muislamu atenda kukaa vipi ili asipoteze mwelekeo mwema ambao ameupata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Naam, nitazungumza mambo matano kwa ufupi sana. Jambo la kwanza, Mtume Muhammad SAW na ulama pia wanakuambia, laisa al-eidu liman labisa al-jadida walakinna al-eida liman khafa yawma al-wa'ida. Laisa al-eid, idi si kwa anayevaa nguo mpya kama Suleiman Yeri leo mbona alivovaa, ndugu yangu utadhani kutoka Oman bwana, labda mlitoa na ndege, ni wale wafalme hapa kuja kuzungumza. Sasa hii si ndio idi? Idi ni anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Suleiman na watazamaji na mimi tumuogope ni Mungu sana. La pili, Mtume Muhammad SAW anatuambia, kwa kuwa man sama Ramadhana thumma atba'ahu bi sittin min Shawwal fakaanna ma sama ad-dahr. Yoyote anayefunga Ramadhan akafuatia siku sita za Shawwal ni kama amefunga mwaka mzima. Kama alivyozungumza yule Sheikh wa Kisumu. Ili tupate kumueleza mtazamaji elewe, katika Uislamu kichochote unachofanya unalipwa mara 10. Sasa mimi na ndugu yangu Suleiman Yeri tuko hapa tunazungumzia mambo ya dini, tunalipwa mara 10 kama vile tungezungumza kwenye mahali pengine. Kwa hivyo katika Ramadhan huwa ni mara 700 kwa sababu kila kitu ni kwa 70 times. Kwa hivyo times 10 ni 700. Kwa hivyo ukifunga siku 30 times 10 ni ngapi? Ni 300. 300, yeah. Hazijatimia mwaka mzima. Ndio Mtume Muhammad SAW akasema ongeza siku sita. 6 times 10 60, zinakuwa 360. Kwa hivyo mtazamaji hapo ameelewa. Kwa hivyo inshallah sote tufunge siku sita na ziwe ndani ya mwezi wa Shawwal. Kuna watu wapenda kula sana, kwa hivyo ukiona uweza kula leo ukafungua kesho, ukala leo ukafungua kesho. Kwa hivyo lakini ziwe katika mwezi wa Shawwal. Na yule ambaye kwamba alikuwa anadaiwa, kama dada zetu ambao kwamba walikuwa na siku zao, ukiona siku ufungi, na wale wagonjwa hakufunga, na wale walikuwa na safari kufunga, nyinyi mnalipa kwanza kisha ndio mlipe. Na jambo lingine la muhimu, mpendwa mtazamaji, tumejitrain. Walevi wengi wameacha ulevi, ingawa kuna wengine jana wamechanganya sanitizer wakazinywa. Si vizuri kwanza sanitizer si pombe jamaa, utakuja kufa wewe. Kwa hivyo kama uliacha ulevi acha kabisa, kama uliacha sigara ndio acha kabisa, ikiwa uliacha kutafuna ile miti yetu sadia tu za kum, tafadhali acha kabisa. Lakini vile vile, mpendwa msamaji, tupendeni wake zetu na tuwashukuru sana mama zetu ambao wamekuwa kitupikia inshallah. Na kila mwanamume ambaye kama yuko na mke wake nyumbani, inshallah hiyo tende yako kila siku ile, na kama uwezi kula kila siku, basi hakisha kila wakati unakula tende kwa sababu ni muhimu sana. Shukran sana Sheikh Hassan Kinywa, sijui ni kuwapatia dakika moja tu katika kupeana mkono wako wa Idi, ambapo utakuwa tunarudi baadaye na Rama Buku ambaye atakuwa anazungumza masuala ya lugha ile nyingine na mambo mengine ambayo hajakamilika katika kipindi kizima cha Good Morning Kenya. Sheikh, labda neno lako la mwisho tufunge kipindi. Neno langu la mwisho, kwanza ni kushukuru sana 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 usimamizi wa KBC na vile vile serikali yetu kwa kuweza kutupatia fursa ya kusomesha watu Eid, na vile vile kuweza kutoa swala ya Ijumaa katika msikiti. Ndio mlitufungia msikiti, lakini unaona serikali wallahi kwa huruma yake ili tupate nafasi kutoa mawaidha Ijumaa. Ili kwa kila Ijumaa tunatoa mawaidha katika Masjid Mtiaz. Mungu awabariki rais wetu, Mungu akubariki waziri wa utangazaji, Mungu akubariki
Nyinyi staff wote wa KBC, Mungu wabariki sana, na tuwatakia Waislamu wote na wasokopia Waislamu Eid Mubarak Said. Shukran sana. Shukran sana Daktari Sheikh Hassan Kinywa Omari kwa kutoweza kutufafanulia masuala yote mazima kuhusiana na Eid na Ramadhani, na vile vile Muislamu anaweza ishi vipi katika maisha yake baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuweza kukamilika. Usiende mbali, Rama Buko atakuwa narudi hapa studioni kuweza kukuzungumzia masuala yanayohusiana na madereva wa magari ya masafa marefu. Je, mzozo uliopo katika mipaka ambapo sasa hivi unapata wanalalamika, wanasema kwamba wanafika mpakani Malaba na Manga wanatakiwa kukaa takriban siku 4 kabla ya kuvuka. Ukumbuke swala hilo hilo la mipakani ndio lililoleta mizozo kati ya Kenya na Tanzania. Je, ni nini ambacho kitakuwa kinafanywa? Mazungumzo yatakuwa papa hapa ndani ya KBC Channel 1 kwenye kipindi kizima cha GMK. Mie ni Suleiman Yeri.